tafadhali, tuache kusema nini na nini ilifanyika, lakini Farida Swale na mama ya Mwanakombo lazima watuambie ni nini wanajua yenye hatujui. Unaona, hapa iko hivi. Baada ya mambo kuumana, mama yake amepanga msichana aende Kikomboi. Baada so wakati mama wakati Mwanakombo alikuwa alisemekana mgonjwa, mama yake alikuwa WhatsApp. So kukreate WhatsApp group asiachangiwe, hapo ndio story yote ilitokea. Wakati kazi zake walianza kusema mama yake ndiye alimfanyia hiyo. Driver akatuma akasema yeye amekwama na passport kwa sababu Mwanakombo ali hawakumlipa pesa ya kumporosha. Mama yake nikamuuliza, nikamwambia sasa mali Mwanakombo yuko hospitali. Alituma audio akasema yeye anajua mali mtu wake hapa na yeye anajua vile atamsaidia. Mimi nataka kuuliza swali. Mama yake anajua wewe ndio agent wa Mwanakombo? Tunaongeanga na yeye. Mimi ndio ninaongea na yeye kama miezi mbili na hajai nipatia namba yako, hajai niambia kama wewe ni agent wake. Unajua kwa nini anasichanga? Na hata Mr. Njoo wale bali muuliza vizuri. Alimwambia kama unatuma audio ukisema unajua mali mshana wako hapo. Mbona usiseme mali yuko? Akasema mimi nimekaa Saudi. Vizuri sana najua mali kote kwa Saudi. Kwa hiyo naweza kusaidia nani? Nishaweza kusaidia mtoto wangu. Angesaidiwa hapo zaidi. Wakati Mwanakombo alikuwa hospitali, alijaribiwa aseme ako hospitali gani, akakataa na akakataa kusema ako hospitali gani. Mara ya mwisho alitoka na wale watu walikuwa kwa group wanachanga na kila mtu akaleft. Si ati ni story hajui, anajua. Ndakutumia hizo voice, usisikize tu vizuri, usikie vile alikuwa anaambia watu. Mimi sana hiyo kwenye mchanganya kwa sababu mimi pia tumekuwa tukiongea na mama yake mara mingi. Mimi baka ananitumia voice akilia, baka namhurumia sana kwa sababu mimi sikuwa najua agent wa Mwanakombo ni nani. Baka kuna siku nikasema wadau, nikamwambia marafiki zangu hapo, na mtu anajua agent wa Mwanakombo aniambie. So leo ndio nimeambiwa, nikasema acha nikupigie. Kesi yake inakuanga foreign affairs. Iliandikwa barua foreign affairs, ikaandikia embassy. Huyu anashanga nani mwenye alikuwa embassy Saudi? Juma. Akajaribu kupigia mama ya Mwanakombo kila Juma. Because time mimi nilikuwa Saudi, hiyo story ilikuwa iko huko. Juma akajaribu kuongea na mama ya Mwanakombo, amwambie mali Mwanakombo yuko, akasema yeye anajua vile atasaidia Mwanakombo. Akamwambia sasa kama unajua vile utamsaidia, unataka tukusaidie aje kama uti? Kwa nini unashinda ukienda social media kusema sikiza wadau? Juma wa embassy alipigia mama ya Mwanakombo simu, akamwambia tuelezee pale mtoto wako ako, tumsaidie. Mama akasema aje, anajua kule mtoto wake yako na atamsaidia mwenyewe. I think mnapata point yangu sasa eh? Mama yake ako kwa inbox yangu akilia, akisema anataka mtoto wake asaidiwe. Ndio nimekwambia hawa watu wote kuanzia mama yake Farida Swale na huyo shemeji yake, hakuna mtu ako innocent, wote ni wabaya. So hakuna mtu, ndio nilikuwa mwambia mkio pale kwa comment, watu wanasema familia wanahurumia familia. Familia mnahurumia nini? Na familia ndio imechangia pakubwa kwa mtoto kupotea. Kama mama yake wakati huo angeelezea embassy pale msichana hapo, si msichana angekuwa ameokolewa saizi? Kwa nini aliongea hivyo? Kwa nini alisema yeye anajua kule mtoto wake yako na atamsaidia? Unaona, huo ni mzazi wake mwenyewe anasema hivyo. Msaidie. Hakuna mtu ajui hiyo story mpaka embassy. Alijaribiwa aseme mali msichana yuko, hiyo time kwanza alikuwa hosi. Akakataa na akakataa kusema mali Mwanakombo yuko. Angesaidiwa aje? Noma sasa. So wewe mimi ndio nataka kujua. Angesaidiwa aje? Msichana ako hai ama yuko hai? Wewe sasa mama yake angekuwa open enough aseme juu ile hospitali alikuwa ilirudi kujulikana na ikasemekana Mwanakombo ametolewa kwa hospitali. Unaona? Na kama ingekuwa tuseme letsia kama huyo msichana angekuwa amekufia hospitali, already report ingekuwa imeshatengenezwa. Kwa si ingekuwa ni singekuwa iko hapo kwa hospitali, hospitali zote ziko na report za nini? Ofisi ile jaribu kufuatilia mpaka huko kwa hospitali zote za Saudi wakasema hawana patient amekufa by the name Mwanakombo.
wakati walifuatiliwa sana walimtoa mwenye alikuwa amempeleka alimchukua usi akasema hata yeye ameona maisha yake kwa sababu hata yeye ni jemboi ameona maisha yake iko kwa shida ameona aondoke hiyo kesi nani na wameenda na yeye unajua alikwambia as much as wasichana as much as wasichana sasa wadau Farida alipoona story ya Mwanakombo imewekwa kwa mtandao alienda akatoa Mwanakombo hospitali. Kwa nini ulimtoa hospitali na alikuwa anapokea matibabu? Kwa nini? Unaona ile ujinga iko. Yeye hata badali angezama apotee kabisa asiongee. Kwa nini uende utoe mtoto wenyewe kwa hospitali na hajapona? Yaani wewe uroya unyama unamtoa unampeleka kwako kwa nyumba alafu sasa zile mambo imezidi unamchukua unaenda unamdump kwa street. Kana anaenda kukemboi. Imagine mama ya msichana akisaidia msichana kutoka. Hajuangi zile madhara ile madhara itafa. Nilimuuliza mama yake nikamuuliza, "Ulitoa vizuri sana hata huyo msichana akiwa kwa sababu huyo msichana hata akiwa shule alisumbua sana." Na kuna one given time hata mama yake akakwambia ukweli, nilikuwa nimemwambia nikamwambia, "Wacha Mwanakombo aende nyumbani." Walikuwa Mwanakombo na msichana mwingine anamuitanga na mpaka wale wanamuitanga sumbua wangu. Huyo msichana anaweza kutumia audio ya kuambia. Nilikuwa namwambia waende nyumbani. Kwa sababu gani walikuwa wasumbufu? Mama ya Mwanakombo akalia akaniambia nisirudishe Mwanakombo kwa Mombasa, nimwache asafiri, yeye atamsimamia kama garanta. Kumbe alikuwa anajua vile kabisa alikuwa anajua ameshafanyia Mwanakombo kwenda kutoroka. Alikuwa anajua vizuri, alikuwa ameshapangia Mwanakombo. Kwa yule driver kuna Mwanakombo alipotea paka na passport yake. So yule driver alimchukua akachukua passport. So by the time walikuwa wanatumiana audio mama yake na huyu driver walikuwa wanadai passport ya Mwanakombo. Driver akasema yeye hawezi peana passport mpaka alipo zile 3000 riyals walielewana za kutorosha nani? Za kutorosha Mwanakombo. Mimi sasa hii hata mimi mwenyewe sasa nimeona hii hata ni kama ni upuzi ninafanya sasa. Kama mama yake na kutumia hizo audio, usikize tu mama yake vizuri, usikize. Usikie akiongelesha watu kwa hiyo WhatsApp group alikuwa ame create hata ingiwe. So wakati watu walikuwa suspicious wakaanza kumuuliza maswali. Akasema ikuwe mtoto wake alikuwa amekemboi ama hajakemboi, hataki kusikia mtoto wake akiulizwa maswali ama akifanywa nini ama akifanywa nini. Ajiweke kwa kiatu kama as a parent. Vitu zingine ufai kuwa unasaidia, sio unasaidia mtoto wako. Sure. Just kwa sababu umekaa girl, ufai kuwa unasaidia unasaidia mtoto wako atende akakae maisha ya nje girl. Maisha ya nje ni ngumu girl. Kwa especially kwa shida sasa ile inakuja ndio inakuanga inaleta shida. Yeah, kwa sababu hata sisi ukiona mara nyingi huwa tunakondem sana kutembea, kwa sababu msichana ukikemboa ukipata na shida pale nje inakuwa hatari kubwa sana. Exactly. Na unadanganya huko nje ati kuna pesa nyingi unaenda unafanya tu. Na hizo fanya siku nyingi. Sasa hiyo unataka kurudi ndio inakuanga issue. Lakini wao hawakubalingi hivyo. No. Utadanganyiwa unaambiwa nje unapata mshahara kubwa, lakini sasa ile unataka kurudi. Si ndio unaona wasichana wakipost wanasema ati amenyimwa final exit. Kwa nini sponsor akona right ya kukunyima final exit? Na sipo final exit hakuna kitu anaweza fanya. Si kama ule msichana mwingine hapo accommodation. After kukimbia maisha ya nje imemshinda, sponsor yake amesema anapeani final exit. So the only process ingine inatumika ni itumike embassy iandike barua ndio aweze kutoka. Sheria ya Saudi ni ngumu. Bila final exit uwezi achiliwa. Watu wao hawatakangi kuunderstand hivyo. Mtu anafikiria akiamka tu leo anaamka na anatoa final exit. Hata sisi Saudi pekee yake unaona hata huko mimi niko. Watu wangapi kampuni yetu wamewahi kuishia hapo? Kama ni exit hospital. Utarudishwa. Kama unaona final exit, unaona sasa hata hiyo time ya Mwanakombo. Nikamwambia mama yake usinunue ticket kama Mwanakombo hajapoa final exit, kwa sababu hata akifika airport hatafanya nini, hatapita, ataambiwa akapoa final exit kutoka kwa sponsor. Akaniambia mimi hakuna sheria ya Saudi namfundisha, yeye anajua kila kitu. Nikamwambia kama unajua kila kitu, si unajua mtu lazima atoke na final exit.
wakachoma waka I think hata walishiriki ticket akafika airport akakataliwa kurudi. Ndio sasa akarudi akakuwa amesemekana amerudi kwa hiyo time ndio sali waliweza kutoka kwa hospitali. Mwambie tu mama yake umwambie, mwambie tu akuwe honest akwambie. Mwambie umesikia story nyingine ukasikia yeye alikuwa anajua mwanakombo wake akitemboi. Wakati walimtoa hospitali walimpeleka wapi? Tafadhali, tuache kusema nini na nini ilifanyika. Lakini Farida Swale na mama ya mwanakombo lazima watuambie ni nini wanajua yenye hatujui. Unaona? Hapa iko hivi. Baada ya mambo kuumana, mama yake amepanga msichana aende Kikomboi. Baada ya mambo kuumana, Swale na Farida wakashikana kuweka mama yake pending, wakamfichia White. Wakakataa kumwambia ukweli kwa sababu wakimwambia ukweli mama ataropoka.